Yoka Maingi, aka Kalonzo Junior. Mi nataka kuuliza hii swali before nianze. Bona Raila akienda kusalimia Ruto sio issue. But Kalonzo akienda kukunywa chai State House ni issue. Mbona mnajipenda hivyo? Mwache Kalonzo aende alalelale pale State House kidogo. Ndio aje niingie kwa manda. Raila ameanza kusafirisha watu. Na mimi nataka Raila asafishe nyumba kabisa. Chukua doom, chukua acid, osha nyumba kabisa. Hautaki kukaa na watu wenye si royal kwa political party. Hiyo ndio imetucost kama watu Azimio. Kama ni Jalang'o aende nyumbani, arudi tena kwa kiwanja kivyake fresh. Tuone kama atapita. Ile kitu kingine, kuna wale ma MCA wane wa kule Kisumu pia wameenda nyumbani. Raila safirisha kila mtu. Kila mtu aende nyumbani. Juu hatuna cockroaches. Hawa kunguni, hawa porcupines. Ndo wanaharibu democracy in Kenya. Alafu ndo nimalizie juu wakati. Nataka kusema hivi, tumeona mara ya kwanza Mizuka ni nani Alfred Mutua na Kithure Kidiki wameungana wasafirisha wa Kenya. Kule Nyaya House naona wanafanya shift mbili ya mchana na usiku. Pia Alfred Mutua naona bado anajaribu anini alete free visas watu waende. Mimi nawaambia hivi, harakisheni, sisi tumechoka na Kenya. Acha kila mtu asafiri apewe shazaki, kila mtu aende. Asante sana wana bunge.